campaign. Abraham Kiptum kutoka kaunti ya Nandi ndiye mshindi wa mbio za nyika za Tenwek kwa wanaume. Kiptum alitimka ndani ya muda wa saa 1 dakika 3 na sekundi 43. Mbio ya leo ilikuwa mzuri sana. Ingawa ilikuwa ni atkos. But na shukuru Mungu kwa mbio ya leo. Hata ilikuwa sio mbaya vile. Ingawa baridi ilikuwa ngumu. Nilipanga mazoezi, nilikuwa na injury. Sasa nilikuwa nimepumzika kidogo. Nilikuja kuona vile ilikuwa. I'm really grateful that I've managed to complete this race. It's been a very tough course. It's been quite a tough course, but I'm happy that at least I've managed to finish. At least it's a very good record. Richard Ngichabe.